Nataka kuambia mashabiki wangu, hakuna mtu yote mwenye ambapo napatia pole. Najua ni kitu yenye ambapo nimefanya na siombi msamaha kwa mtu yote. Wakati ambapo nilikuwa napata hiyo belt, sikukuwa na mtu yote, nilikuwa peke yangu. Na nimekaa na hiyo belt miaka 4. Hakuna kitu yote nzuri ishaikuja isipokuwa SportPesa. Vile SportPesa ilitoka, hakuna mtu yote mwenye ambapo ananishika mkono. Government haitaki kushughulika. Kwa hivyo afadhali mshipi baki Mexico, mahali ambapo watai take care, wataichunga na wanao at least government yao pia inawa support. Wana appreciate kitu nyamba mtu anafanya. Kwa hivyo siombi msamaha kwa mtu yote. Ni mimi peke yangu ndio ambapo nasikia uchungu na ile shida yenye ambapo napitia. Kwa hivyo ni hivyo.